Gamfest Quality Tanzania Limited Production. The Lost Twins lililambona ya Afrika inaweza ya visa vya kweli kutokea na vinaendelea kutokea katika jamii. The Lost Twins. Nani mzazi halali wa watoto hao? The Lost Twins. Nini kiliotenganisha na nini kitaweka pamoja? The Lost Twins. Ile game yako. Fungua na utoke na kuanzia sasa umefukuzwa kazi. Amka usijifanye kakiwete, simama simama wewe bwana. Nita. Mary. Na kwa nini unanyapua mate ya kaboti? Tutaenda wapi? Wewe Ali. Anita kama Mary, Mary kama Anita. Kulikoni kati yao. The Lost Twins. Kwani nimesema uongo? Uliwashwa nini? Wewe, wewe muongo. Ulikuwa umefungua watoto mapacha. What? The Lost Twins. Pata na nakala ya sasa. Imo The Lost Twins.